Kwa jina naitwa Bilal Ali, mimi ni resident wa Isiolo na mimi ni youth. Tumeweza kukama na application yenye inajita Isiolo Rider na tuna hopefully Isiolo Youth Innovation Center in coordination with Adalab wataweza kutusupport na kuweza kulaunch hii application. My name is Warema Mugi. I am a champion for women and girls and I'm also a youth champion and a young person from Isiolo who is interested with the activities of the Isiolo Youth Innovation Center. We are also happy to hear that the center is partnering with an organization called Adalab, and one of the key takeaways from that presentation by Adalab is an application called Ikoba, which helps women to streamline their chama and their group contributions, and we'd like to tap into that to see how we can improve the economic activities for women through their chamas and their and their small groups within the community. Thank you. Kwa majina naitwa Safia Gudas, mimi ni center volunteer. Natumaini pia KSG na hawa Adalab tukiungana na hizo ma ideas wametupatia na zile ideas sisi pia youths wa Isiolo tuko nao za creative arts, tuko na ma skills innovation ambayo tunapata. Tuna sponsiwa wasichana kama 20 hivi ambayo wanajua kushona, wanapewa ujuzi ya kushona. Tunashona pads ambayo hizi they will recycle these pads and water reuse rather than hizi pads ambaye wanapelekewa na wafadhili wa Samaria Wema, like place like Oldonyiro, wasichana wanapelekwa kwa mwezi mara moja. So after 3 months maybe ile pads yenye walipelekewa imeisha, but tukitengeneza, tukikuja na innovation ya kutengeneza hizi pads ambaye wata reuse, itawasaidia na itawasustain kwa muda mrefu.